Kwingineko, wakazi wa Migori sasa wametakiwa kutafuta mwongozo kuhusiana na aina maalum ya miti ambayo inaweza kupandwa kusaidia kuongeza misitu sawa na kuboresha sekta ya mbao nchini. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya miti yaliyofanyika katika eneo la Mabera Kuria, naibu mwanasayansi mkuu wa taasisi ya utafiti wa misitu Mildred Menda amesema kupanda aina nzuri ya miti ni muhimu sio tu kwa mazingira ila hata kwa wakulima. Wameonya dhidi ya kupanda miti aina ya mkalatusi, ukipenda eucalyptus, kwenye kingo za miti, manake zinatumia maji mengi sawa na nafasi. Through process inaitwa photosynthesis. Najua leo wanafunzi wako hapa walifanya biology wanaelewa hiyo. Alafu iki reduce carbon from the atmosphere, hiyo kwa Kiingereza inaitwa carbon sequestration. Sasa hii carbon sequestration inazuia ile kitu imeleta climate change kwa dunia, ambasa dunia inazidi kuwa joto zaidi. It marks an occasion to shine the spotlight on the significance of the forests and their contributions to the Earth's life cycle. Theme: forest and health. The two are inseparable. This year's IDF celebration calls for giving, not just for taking, because healthy forest nurtures healthy people. As it has been said, forests and health go together. Trees play a very, very important role in our lives. And as a result of that, the initiative of this department to plant trees, supported by our partners. Wakulima wadogo nchini wameshauriwa kukumbatia